Imam Shafi'i amesema katika kitabu chake cha umu tumepewa siku tano. Hizi siku kiomba dua yoyote mustajabu, itajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema siku ya kwanza Lailatul Jumaa, Alhamis usiku kwa mke Jumaa. Mu'min ukamka usiku ukataraka raka mbili na kumlalamikia na kumlilia Mola wako, Allah subhanahu wa ta'ala atajibu dua yako. Siku ya pili ni Lailatul Adha, siku ya kuamkia Eidul Adha, nayo ni siku ambayo kwamba Mola anajibu dua yako. Siku ya tatu akasema ni Lailatul Fitr, siku ya kuamkia Eidul Fitr, unapomuomba Allah Mola atajibu dua yako. Ingine akasema wa awwalu lailatin min Rajab, na usiku wa kwanza katika mwezi wa Rajab ukamlilia na kumnadia Allah subhanahu wa ta'ala, Mola atajibu dua yako. Alafu siku ya mwisho akasema wa lailatun nisfi min Shaaban, na usiku wa nisfi Shaaban mkakaa chini kuanzia baada ya maghrib, wewe na familia yako, wewe na marafiki zako. Leo tumekewa ni jalasati ziko katika msikitini kutangaziwa dua ya nisfi Shaaban. Huwezi kuomba ukenua mikono yako na Allah subhanahu wa ta'ala akarudisha mikono yako mitupu, lazima atakujibu dua yako.